Sasa tuingie katika kipengele kingine, tuangalie kwa nini watu wanaangamizwa. Kitu cha kwanza ni uvivu wa kufikiria. Ndio tunarudi pale pale awareness. Ukiwa aware na kitu fulani, ni lazima ufikirie kwamba hili jambo kweli ndio linapaswa liwe hivi. Labda niseme katika eneo hili tutadili sana na wale watu ambao naenda kwa mtu huyu, anaona kabisa kuna vitu havifanyiki vilivyo sahihi, lakini bado watu wanaenda huko. Kitu cha kwanza ni uvivu wa kufikiria. Wanataka kutafsiriwa neno badala ya kusoma neno na kupitia neno hilo wapate majibu ya mambo ambayo wanayatafuta. Biblia hii tunayoisoma ina majibu yote ya maisha ambayo tunapitia. Na nimeshaanza na wasomo ambayo yalipita, nikawa ninawaonesha kwamba kuna vitu vingine sayansi inashindwa kujibu, lakini majibu yanapatikana katika maandiko ya neno la Mungu. Hivyo ni namna ya kuweza kutumia neno hili la Mungu kuitafakari, kufikiria zaidi na kuweza kupata majibu katika eneo hilo ambalo unakutana nalo. Ila tukiwa wavivu wa kufikiria, kuto kutafuta maandiko ya kuweza kutusaidia kutoka katika eneo ambalo tunakutana nalo, ni lazima tutaendelea kuangamizwa. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 3, neno la Mungu linatuambia, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ili kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Siku hizi watu wanasema kwamba siwezi kwenda kwa mchungaji fulani kwa sababu hana upako. Lakini ukiuhalisia, huwa wanatafuta wachungaji ambao unakuta wana sauti ile pana, kwamba wakisikia ile jioni ya leo Mungu anasema nawe hivi, ndio wanaamini kwamba huyu mchungaji ndiye ana upako, wakati sio kweli. Shida ni iko wewe kwako mwenyewe. Umeshindwa kufikiria, unataka kutafsiriwa neno kwa sauti kubwa badala ya kutafakari wewe mwenyewe neno la Mungu na kujipatia majibu katika neno hilo. Kwa hiyo wanataka sauti kubwa, wanataka kuona, wanataka vitambaa, wanataka vitu ambavyo vinaonekana ndio waseme kwamba yes, hapa nimepata majibu ya mambo yangu. Kumbe Mungu ana njia zake ambazo anatenda kazi. Unaweza ukaenda huko lakini bado kabaki vile vile. Lakini unaweza ukaenda kwa mchungaji ambaye unasema kwamba hana upako, na kwa mchungaji huyo Mungu anaweza akakutokea na akakupatia kile kitu ambacho umekuwa ukisumbuliwa nacho. Kwa hiyo uvivu wa kufikiria, hawataki kufundishwa, wanataka kuguswa. Ukienda kwa makanisa ambayo mchungaji anakufundisha namna ya kuweza kufanikiwa, ili ufanikiwe ni lazima ufanye kazi kwa bidii, watu watakimbia hilo kanisa kwa sababu hawataki mafundisho ya namna hiyo. Wanachotaka tukwambia kwamba pokea gari, pokea sijui mke, pokea sijui fulani. Wanataka kuguswa na wanataka miujiza ya hapo kwa hapo, ndo wanasema kwamba hili kanisa linanifaa. Sasa eneo hilo kuna watumishi wengine wamechukua kama advantage, wamechukua kama mwanya wa kuweza kujipatia fedha, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaleta fedha kama capture uaminifu wa mtu. Yaani ukisha ukamata tu uaminifu wa mtu akakuamini, tayari hapo unaweza ukamtumia vile ambavyo unaweza. Sisemi kwamba watumishi wote wako hivyo, kwamba kwa kugawa vitu vinavyoonekana ndivyo basi wanawatapeli watu. Hapana, bali kuna wengine unaona kabisa hawahitaji hivyo vitu, ila wanahitaji kufunguliwa katika eneo fulani, kwamba wafundishwe namna ya kuweza kufanikiwa katika eneo hilo. Lakini watu wanaendelea kumiminika, wanapewa vitu lakini bado maisha yako pale pale. Wanapewa, wanafanyiwa hivi na hivi, wanawekewa mikono lakini bado wako pale pale. Kwa nini? Wamekosa practical knowledge. Hawana ujuzi katika eneo hilo ambalo wanaombewa ili waweze kufanikiwa. Mwisho wa siku, hata ukiombewa na nabii mkubwa kuliko wote, hata Musa ashuke akuombee, kama hauna practical knowledge ni bure, hauwezi kufanikiwa katika eneo hilo. Kwa hiyo kukataa kufundishwa, kukataa maarifa, wewe unataka tu uguswe, wewe unataka tu muujiza, mwisho wa siku lazima utashindwa, lazima utafeli. Ni mfano rahisi, uweze ukakesha kanisani kuomba usiku kucha, kesho uingie kwenye mtihani ufaulu wakati haujasoma.
Hapana, ni lazima usome, uombe Mungu ndipo uingie katika mtihani utafaulu. Lakini unachukua eneo moja tu la spiritual knowledge kwamba ninaomba, ninafunga, ninakesha, lakini hausomi, no way out, unaweza ukafaulu mtihani wako. Watu wengine hao ambao wanasema wanafuata mafundisho ya uongo, wanajipatia walimu tofauti tofauti. Kuna walimu wengine wanatumia hiyo nafasi kuweza kukuingiza wewe ili uwapatie fedha. Kwa hiyo utajiuliza upo katika eneo gani hapo. Sababu ya pili kwa nini watu wanaangamizwa ni kwa sababu ya uoga na tamaa. Tukianza na neno tamaa, watu wanatamani utajiri wa haraka. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa kuitwa maskini, wanaogopa kushindwa. Kwa hiyo wanakuwa na tamaa ya vitu vya haraka haraka. Kama utajiri wanataka wakiombewa leo basi kesho wafanikiwe. Kama ni mke basi wanataka wakiombewa leo basi kesho wapate. Kama ni mume wanataka wakiombewa leo baada ya muda fulani wapate. Haiko hivyo. Utajiri, ili uweze kuwa tajiri, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe na kanuni za spiritual principles, lakini pia na practical principles. Lazima uzifuate ndipo uweze kufanikiwa. Uweze ukasema kwamba unataka kufanikiwa kwa kuombewa tu. Hiyo haipo. Yaani hata Mungu mwenyewe anakushangaa. Ndio maana akaweka akili ndani yetu ili tufikirie. Kuto kufikiria kutaka mambo ya haraka haraka, uwezo kufanikiwa. Kwa mfano labda wanaotamani utajiri, wanatamani kuwa na biashara kubwa, lakini huyu mtu hana ujuzi wa biashara. Kwanza hata amka yake anachelewa kuamka. Biashara watu wanafungua saa 1, saa 2. Wewe unaamka saa 4 ndio unakwenda kwenye biashara. Watu wameshaingiza fedha hapa kuanzia saa 1 hapa mpaka saa 4. Wewe ndio unaanza kufungua saa 4 kuendelea. Ni akili ambayo haihitaji maombi. Ni akili ya kawaida, ni maarifa ya kawaida ambayo unapaswa wewe uwe nayo ili uweze kutoboa katika hiyo biashara. Kuna watu tunawaita single mothers. Wamejazana makanisani, wanataka kuendelea kuombewa wapate waume wazuri. Lakini ukiangalia tabia zao, hawana utii, hawawezi kujishusha, wenyewe wanaamini kwamba wanaweza kuishi bila mwanaume. Sasa umeshajiwekea hiyo perception ndani ya maisha yako. Alafu unaenda unaombewa upate mume. Utapata mume wa aina gani wakati wewe mwenyewe huwezi kumtunza mume? Kwa hizo ni tamaa na uoga ambao ndio maana wanapelekewa kuangamizwa, wanatapeliwa. Kwa sababu gani? Mtu anakuambia leta kiasi fulani ni kuombea upate mume. Upate mume kutoka wapi wakati wewe mwenyewe tabia yako haikuruhusu kabisa kukaa na mume? Pokea mke, pokea sijui gari, vinapokelewaje kwa angani? Yani mume anashushwaje kutoka angani? Badala ya wewe kukaa kujifunza namna ya kutengeneza familia, kujifunza namna ya kuishi na mume vizuri, ndipo ambapo kupitia hivyo Mungu anakuletea mke au mume wa kufanana na wewe. Badala ya kusoma, badala ya kutafuta maarifa, mtu anaamua aende kanisani tu aombewe ili afanikiwe. Tafuta maarifa mpendwa, ili utakapokuja kuombewa, ombi linakwenda kufanya kazi katika eneo hilo. Una nini mkononi mwako? Kile ulichonacho utaongezewa. Kama hauna ni bure. Kwa hiyo ukija kwenye swala la biashara, unahitaji practical knowledge baada ya kuwa na spiritual knowledge. Ukisha kuwa na spiritual knowledge, umeomba, umefunga, umemwomba Mungu, lazima pia wewe uwe na practical knowledge. Ndio maana neno la Mungu linasema imani bila matendo ni bure. Una biashara lakini hauna nidhamu, uwezi ukafanikiwa. Hata kama upo vizuri rohoni, hata kama unafunga sana, hata kama unaomba sana, kama hauna nidhamu ni sawa na bure. Unaamka saa 5 asubuhi, wenzako wameshaingiza zaidi ya 20,000 hapo asubuhi, wewe ndio unatafuta muda huo kuingiza hela. Au ukiwa pale kwenye biashara, wateja hauna customer care nzuri. Hapana, biashara na yenyewe pia inahitaji principles ili uzifanye ili ufanikiwe. Bila hivyo ni bure. Haya, ukija katika eneo pia la ndoa, nimeshasema sana. Hauna utii, hauna heshima, hauwezi kujishusha. Wewe unaona kila kitu kwamba unataka muwe 50-50. No way out. Hata ukamwomba Mungu kwa namna gani. Haya, ukija katika eneo la ajira, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwinjilisti, unasema kwamba mimi nikienda kwenye interview kwa sababu ni mwinjilisti basi nitapita. Hapana. Ajira ili uweze kupata ni lazima uwe umejiandaa na interview,
umepita vizuri ndipo utapata ajira. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa Mungu does not guarantee kwamba utafanikiwa moja kwa moja katika hilo eneo la ajira. Ukija kama ni mchungaji, unaomba kuwa mkuu lakini haujifunzi namna kuendana na huo ukuu. Unataka kufahamika sana lakini hauna ufahamu kwamba nikiwa ninafahamika sana ninatakiwa niwe na pesi ya namna gani, niwe ninaenda kwa namna gani. Unatafuta umaarufu lakini huo umaarufu hujui namna kuweza kuushikilia. Unatamani kwa umaarufu lakini huo umaarufu unajua namna kuendana nao. Wewe leo ukiwa kama mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika dunia nzima, utajua namna kuendana nao. Una maarifa ya kusimama katika hiyo nafasi. Kwa lazima utafute maarifa pia. Unaomba neema ya kifedha lakini hauna maarifa ya akiba. Wewe unaomba neema ya kifedha lakini matumizi yako katika fedha ni mabovu. Mungu hawezi kukupa hiyo neema juu yako. Atawapa wale ambao wanajua kabisa wana uwezo wa kusimamia